They lay 4 eggs per week. This is a male one, and this those also are male. Are we on top? Not no, almost. Yet. Okay, I'm Holland Onyango. I'm Daniel Brian. Michael Lokot. It's Bus Light Kid. Embrace the spirit of nature. Hello guys, welcome here to another video on my YouTube channel. If you are new here, please consider subscribing to my channel. And if you are my frequent viewer, consider liking, commenting, and you can also share my videos. Now today, I'm in the city of Nakuru. Remember, that's the new city in Kenya. And I think it's the fourth largest city we have in Kenya, if not the third. And I'm privileged to be joined by my fellow YouTuber here. My friend, join me. Hello guys, welcome to my friend's YouTube channel. So please support my friend here to reach 1,000 subscribers. I know you guys will support him. Eh? So I also have a YouTube channel. My YouTube channel goes by the name Bus Life KE. So you can go and check that channel, Bus Life KE. So you can go and also support. So Ondicho on the wheels, where are you taking me today? Now today, oh my God, we have prepared a visit to one of the places, the amazing places here in Nakuru. We call it the Hyrax Museum. So I think most guys have never visited that museum because exactly the museums that are, we have two museums that are famous here in Kenya. It is Kisumu and also we have I think Nairobi. And maybe sometimes I do hear about Kapenguria Museum, but I've never visited about Kapenguria Maybe Museum. You can be there someday. Yeah, someday, yeah. We can plan a trip to Kapenguria. But for today, I know even most residents of Nakuru, I don't know that we have a museum here in Nakuru. Yeah, yeah. And that museum is how many minutes drive from Nakuru? The museum is around 10 minutes ride from Nakuru CBD. Yeah, 10 along, minutes. Yeah. And even it is a walking distance. You can even walk there. Yeah, you can even walk. Yeah, it's along the Nakuru Nairobi highway. Yeah. And I tell you, that place is wonderful. It's wonderful. Yo, so guys, today, let's go. So for those people, for our virtual travelers, so we have virtual travelers. So let's go and see what Hyrax Museum will offer us. So we'll commence our journey from here, Nakuru CBD. So you told them it's Nakuru CBD. Yeah, we'll start our journey from here, Nakuru CBD. Right now we are around the Nyayo Gardens in Nakuru. Guys, you should come and visit our new city. Very clean and tidy. So we'll start our journey from here in Nakuru CBD. And my guy here, Ondicho on the wheels, on the two wheels. Exactly. Yeah, will drive me all the way to the Hyrax Museum. So let's go and see what that museum will offer. So let's go. Don't miss out on this one, guys. Thank you.
Hapa kuna kuwa baridi wana. Hapa. Matunajua Pleasant City inakuanga ni kubaridi hivo. Ya kumi inakuanga hivo. If you are coming from Nairobi, that direction, you need to turn right just after the middle group of hospitals here in Nakuru. And if you are coming from CBD, you just turn left just after Pass Petrol Station. And now here, this is the road that leads us to Hyrax Museum. This is the hill we have here. Yeah, so let's go up and see what we have there, guys. So seems here there is nobody on the ticketing area. Yeah, of course. So let's see whether we can see somebody to guide us. Let's look for somebody. Yeah, we can see a dog there. See, hey, masaa umbwa bana. The umbwa. Hello, hello. Hi. Habari ya jioni. Yes. Kwani mmefunga? Yeah, we have to go to the museum. 5 p.m. So, wageni wote wanakuja by 5, 5:30, watu wanafunga, na wanaenda sasa. Wanaenda? Wanaenda sasa mpaka until tomorrow. Oh. Yes. Na kuna tour guide?
tour guide. Okay, guide wako. Yeah. We have the tour guide. Wanyo natembesha. Alafu kuna intern pia wale wanyo wanakuja wanasumia mamba tourism. Oh. Okay. Yeah, wanakuja after 3 months. Wakimalisa wanakuja tunawafunza dewe vile watatembesha wageni. Mm-hmm. Wana guide hivyo sawa pia wako. So ukiingia once ukiingia charges is 100 per adult, mtoto ni 50, foreigner is 500, and then unalipa kwa ticket pale, after kwa ticket tunakupea guide, guide anakupeleka around all the way, wanakuanzia kwa gallery, then we have toto is uniform, alafu we have hiking pa kwa mlima. Kuna any document unafaa kuja nao maybe? No. Kutaka kutembea? No. Unakuja tu mwenyewe, unakuja tu hivyo. Hakuna any document kama maybe kama for example wenye wanafanyanga booking ni wanafunzi. Wanafunzi. Juu wanakuja in large groups. In large kwa sababu wanataka pia history about history na kuna topic maybe wanataka wafunzwe. Sasa hao ndio wanafanyanga mambo ya booking. Booking. So walimu wanakujanga early, waseme maybe kwa kikuja leo anasema maybe wako na wanafunzi analeta by Friday, so huo tunabook. Na aseme topic gani ndio wanafunzwa. But oh, wanafunzi charges zao ni charges, 100 bado. Charges no. Pa primary secondary is 50 shillings. 50 shillings. College, university, adult, hiyo ni 100. Hiyo ni 100, but hiyo ni adult. Na huo tunafungua daily. Okay. All day, Sunday, museum is open. Hadi Sunday? Hata Sunday, right? Tuko open, museum is open. Even Sunday. Siku anajua all that day, Sunday. Holiday, even holiday. Zote is open. Kila mahali, museum ngoja kwanza zote. Ni kuulize. Yes. Kuna saa inasikianga ati wakati wa public holidays. Sijui ni wakati gani nakuanga free. Okay, kuna kuanga, kuna president aga kisema kuna wakati wa May. Inakuanga May 18. Ndio president huwa anapeana museum all manini zote ya parks kama national park museum huwa anapeana free watu waende watembee. May 18. Oh, yeah, May 18. Inakuanga holiday gani May 18? Inakuanga tu yani anagasindi ndio anasema tu leo ni siku ya museum. Oh, historical sites Kenya. Watu watembee, watembee free kuliko kulipa. So it's free. Yeah. I think condition on the wheels. Yeah. Tusi exhaust kila kitu by the way leo. Labda swali moja. Kesho. Labda tumuulize swali moja. Tumuulize swali moja. Yeah. Now, ukitembea hapo unahitaji kama muda gani ndio utembee yote uweze kumaliza? Unaweza kuja una haraka? Uko na haraka? So maximum hapo yenye huo tunapeana kwa sababu ya history is like 1 hour, 1 hour 45 minutes. But kama una haraka unaweza funzwa hata paka saa mchambaro kwa sababu muda time yenyu utatosha utafunzwa kila mali. And then tuko na hiring of ground. Hiring of ground tuna charge 15,000. Yeah, the whole day. The whole day ukiwa na watu unafanyia birthday yako, your harusi yako. So you pay 15,000, unakupea ground, alafu na jikoni mama mimi nitako mimi kupika. Unajipikia hapa mkule. Okay. Team building wajamaa wanafanyanga hapa. Unaona sasa? Unalipa through e-citizen. E-citizen. Mambo squeeze ni mambo na e-citizen not cash. Mambo so so msiambiwe ukulipa cash hapa you will be conned by the way. So you pay pass through the right channels. It's transparent kabisa. Yes. Transparent. Yeah. So to see exhaust kila kitu leo. Very true. Because naona tuna exhaust. I think kesho will come tomorrow so that we pass through the right channel to kuja ile masaa working hours. Yes. So that tuonyeshe now step by step. Yes, tupate guide. Ametuambia hata kuja tuambie jina yako by the way. Acha tuambie jina lako. My name is Francis. Naitwa Francis. Anaitwa mimi ni ticket clerk. Hata ni vile nilikuwa nimefunga job saa hizi ndio kwa hiyo ofisi. So kesho mkikuja nitawakaribisha. Haya. So Francis, kesho tukuje tumtafute. Ametuambia tour guide atatupea huku ni for free. For free of charge. Hakuna kulipa. Free. So tupate tour guide kesho. Atupeleke one on one. Yes, one atuonyeshe on tortoise, guinefowl, kila kitu. OLOD. Tuende kule juu. Hata usiwaambie zote. Zote. Roja wataziona kesho. Yeah. Haya. Yeah. Because tumepata kumefungwa. Bado we are still on rides. Bwana Francis. Yes. Tumeshukuru sana. Karibu kabisa. Kesho tutakupata hapa. So we sketch charges. Charges. Kama video shooting hiyo you pay 2000. Sawa. Hivyo kabisa. Yeah. Haya. Asante Francis. Pamoja. Asante. Pamoja. Ah, fiti. Haya, poa. So guys, dogi ndio tumepata tu kama imelala hapa Hello, nasikia nito bingo. Bingo. Bingo anipendi, anapenda watoto. So, hatuna bahati. Ondicho on the wheels. Yeah. Ambe watu wa subscribe bana. Now, guys, kumbusha watu subscribe. Subscribe to my channel. Don't miss out on these thrilling episodes. Na kuambia mambo hapa inje. Imechemuka. Kuni, uliacha kuni wapi? Bus life. Ama uliacha ndani ya bus. Na watu wa subscribe. Bus Life KE, muone mabasi kule, mabasi. Ukitoka juu ya bike, unaingia kwa? Basi. Bus. Na mambo inaendelea, tunatembea,
Kenya, Africa, to the whole world. So guys, see you. Mnaona hapa mandhari eh? Kesho tunakuja hapa hii mandhari hapa. Mnaona vile kumetulia eh? This is a Hyrax Museum Nakuru. Mm? You can see the guys, mkikuta. Mhm. Usisahau ID. Usisahau ID yako hapa. Usisahaulika hapa bwana. Eh, unaweza hapa ukisahau utaambia watu nini? Uni Republic of Uganda. Hadi Waganda wanafika hapa. So kama mafu kuna wengi. Linda Karwegi, kama unaona hii video, kuna ID yako. Maiko Mbugwa Njuguna, kuna ID yako hapa. Na Wanyandarua. Na Joseph Kamau Ngugi, uliacha ID yako hapa. So come and pick your ID. So ambia watu kwa heri bana kwa leo, leo jioni ya leo. To my viewers, tumekafunga hapa leo. Mm-hmm. Until tomorrow, mm-hmm. See you guys. See you guys.